الله وبركاته. Katika maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema ya ayuhannasu, enyi watu, inna khalaknakum min dhakarin wa untha, hakika yangu mimi nimewaumba wanawake na wanaume, wajaalnakum shu'uban wa kabaila litaarafu, na nikaumba makabila na mataifa ili mupate kujuana. Mwenyezi Mungu ametuumba ili tupate kujuana, sio kudhulumiana. Mkikuyu ajue Mjaluo, Mjaluo ajue Mkamba, Mkamba ajue Mswahili, sote ni watu wa baba mmoja Nabii Adam, hatufai kubaguana. Katika maneno mengine matukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, enyi watu muogopeni Mwenyezi Mungu, na mimi nimeharamisha dhulma ndani ya nafsi yangu, kwa hivyo msidhulumiane. Kenya imekuwa nchi ambayo kwamba viongozi hawaogopi Mungu, wanapenda kudhulumu viongozi wengine. Kenya ni ya kila mmoja, kila kabila inatakiwa iongoze katika Kenya hii. Sio baba akisimama anaepushwa kando, anaambiwa wewe hufai. Safari hii tutajitolea, hata kama ni jihadi, tuhakikishe ile haki ya baba imekuja. Sisi kama wananchi, viongozi tuna, kwa viongozi tunataka mambo mawili. Jambo la kwanza ni viongozi wawalishe wananchi wakiwa na njaa. Jambo la pili ni viongozi wawapatie amani wananchi wao. Lakini nchi yetu imeharibika sahihi. Njaa imekuwa mingi. Viongozi badala ya kupatia wananchi chakula, wao wanatafuta chakula wakila wao wakiwaibia wananchi. Kenya imekosa amani. Tunaona watu barabarani wanauliwa mchana peupe na serikali hii ya William Samoei Ruto. Sisi kama viongozi wa Uislamu hatutakubali hii nchi iregeshwe enzi za nyuma tulizotoka. Tunataka haki ifanyike. Kabla sijaendelea mengi, ningependa shekhe wangu Shekhe Juma Ngao aje amalizie. Salamu alaikum. Ndugu zangu, hatuna time. Aliyosema mchungaji na aliyosema Sheikh Twaha yametutosha. Mtongeza jambo moja tu mimi. Nataka tuulize tu Muhammad sallam, hii Kenya iongozwa na watu gani? Mtume anasema sallam, ayatul munafik thalatha, idha hadatha kadhaba, wa idha waada akhlafa, wa idha utumina khana. Ayatul munafik thalatha, alama za kiongozi mnafiki na mtu mnafiki tatu. Ya kwanza, idha hadatha kadhaba, akizungumza hudanganya. Ya pili, wa idha waada akhlafa, akiahidi hatimizi. Ya tatu, wa idha utumina khana, akiaminio hufanya khiana. Sasa ukiangalia utawala huu sasa, wazungumza urongo. Walisema wakachukua serikali siku 100, hasla wote watapata mkopo bila riba. Leo mkopo una riba. Wakasahau kwamba sisi Waislamu nguruwe na riba ni haramu. Leo Rais Ruto aweka mikopo yenye riba, amebagua Waislamu. Tukakope wapi Waislamu Kenya? Wakasema kwamba siku 100 bei ya unga, petroli, mafuta taa, diesel, samli, mchele, maharagwe itashuka. Hagateremsha hata shilingi moja. Na wiki ijayo unga wapanda. Kwa hivyo Mtume akasema, idha udhiya al-amru li ghairi ahlihi fantadhiru saa. Jambo likipewa sostahiki, ngojeni balaa. Kwa hivyo uongozi wa Kenya una watu wasostahiki, ndio balaa zote hizi. Raila Amolo Odinga anageuza nchi ya Kenya na Martha Karua. Inshallah, kwa Mwenyezi Mungu, Raila Amolo Odinga umpe mamlaka ya Kenya ili Wakenya wote wapate stara. Asalamu alaikum.
Basi tumemaliza maombi, naomba zote tusimame. Naomba kila mtu asimame kwa miguu yake.